Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Rich Sports? Matumaini yangu upo salama kabisa. Nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza kwa yote ambao wamenifikia hapa studioni, na tumekuwa tukitia bidii kuzungumza michezo ama kuweka karibu na michezo, iwe kwenye simu kiganjani, kompyuta au laptop. Nikukumbusha kwamba bonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele hapo chini pembeni. Hapo unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mara kwingine. Ni kitu rahisi kabisa. Na kama hupo Tanzania, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje Tanzania pia usiofu bana, niambie unanisikiliza au kunitazama kutoka nchi gani. Nami pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich. Kama hupo hapo, hakikisha kama namshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, basi ikiwezekana namshtua hata mchepuko wa mbele. Now screen protector yupo on air. Sasa tuende kazi. E bwana, nadhani nafahamu kuhusiana na ubora wa Young Africa. Ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya sajili kubwa ambazo zime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Upo ambao umeufanya ume take over kila nyanja za sehemu zote ambazo wewe unazijua. Pengine issue hii imekaaje Young Africa umejipangaza? Na kumbuka nikwambie kwamba kuna issue kubwa ya tetesi za usajili ambazo zinafanyika na zime take over kwa kweli, na mengi ambayo yatazungumzwa ni swala zima la tetesi za usajili ambazo hizi zime take over na kila nyanja za sehemu mbalimbali. Utasikia tuteza usajili ambao nani kasajiliwa, unaenda kasajiliwa. Sasa niko hapa na full package ya tuteza usajili hizi ambazo zime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa ngoja kwanza nikusomee issue kubwa ya tuteza hii ya usajili ambayo ime take over. Bana, hapa ni kutoka Madiba. Bana, uwezekano wa Yanga kumpata Langa Chivaviro ni mdogo. Bana, Chivaviro alisaini mkataba wa awali wa kujiunga na Richard Bayer. Kambi yake ipo kwenye mazungumzo nao ili kuona uwezekano wa kulifuata diri. Kuindwa na Yanga pamoja na Kaizer Chiefs ni sababu kubwa. Mwanabana, sasa inakana sababu kubwa kumenda kijana huyu ni ndivyo ambavyo makubwa yanazidi sana kukujana. Kumbeka kwa mabingwa wa soka la Tanzania bara, Young Africa Sports Club ipo kwenye hatua ya mwisho kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Malumo Guarantee ya Afrika Kusini, Langa Chivaviro, mwenye umri ya miaka 30, ambaye mpaka sasa amefunga magoli 17 kwenye mashindano yote. Sasa inasemekana kwamba Azam na yeye wanamtaka Langa Chivaviro, lakini pia uhusiano mkubwa wa Langa Chivaviro kwenda Young Africa ni wa nafasi kubwa sana. Wengi wamekuwa wakimwinda kwa nafasi ambazo wamewekewa, pengine inakuwa ni furaha kubwa sana. Sasa nikitazama mtazamo mkubwa ambao umeikiwa, ni hatua kubwa ambayo imetrendi na kutake over like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa swala zima la Yanga Chivaviro liko shwari kabisa. Wengi wamejipanga, kwa mfano kiangalie ni top scorers, anafanya vizuri by the way huko Afrika Kusini, anacheza timu ya Malumo Guarantee. Kuna wachezaji ambao wamekuwa na safu nzuri, wamekuwa na hatua nzuri za uchezaji wake, na uchezaji wake ume take over kile nyanja ambazo Yanga Afrika kizitaji. Pengine ataka katika pande gani, basi zitakuwa zime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa swala zima ambalo lime take over, jua swala zima la hili ambalo limefikia hapa, swala zima la kumtaka Langa Chivaviro kujiunga na klabu hii ya mabingwa wa historia ambayo imezaliwa mwaka 1935, miongoni mwa klabu ambazo zinafanya vizuri na wengi wamekuwa wakizikiingia mgongo kwa urefu ambao wamejekea katika mwaka huu 2023 2024. Nikwambia kwamba tetesi za usajili ambazo zime take over ni Langa Chivaviro kujiunga na klabu ya mabingwa wa historia. Pengine inakuwa ni issue kubwa au la, ni miongoni mwa mastrike ambao wamekuwa kifananishwa na Fiston Kalala Mayele, wanaweza kujiunga katika timu hii au la. Mimi nipo hapo na kukujuza hizi ni stories ambazo zime take over ambazo zimenifikia hapa studioni, huenda kujiunga au la. Hatumeshuhudia kama amevaa jezi ya Young Africa. Tazama kunipa kama shabiki yangu, acha kare kupanda comment, nami nitaweza kupitia maoni na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. To present Richie, which is false, tunazungumza michezo ama tunaweka karibu na michezo. Popote ulipo duniani, subscribe kwa wengi, utakuwa mjanja kila siku. Once again, naitwa
Rich. Presenter Richie.